Omulero nkosi owihoera etigo ya Western Nyota busangafu buli bukali kutubana nenewe musipindi ya kimibayo nkosi buli rusihebisanga nandi sipindi sinonse kwitira buli mnyongesa nende Jumapili hurakiha tisali kumichekolo wapaka saa 11 nende sese nekesa on striker musipindi sino kubetanga na kwakana nende bandu bakali kwa machimbeka tofauti bakupiba kimipira ababo babemelela kiminyo kikapane kwa machimbeka cha mumbona enda lono nende busangafu kwa tubangele ndo mkosi alabona mula lisina leo zinenyakumbula tasikila mwena nyalaka aloma alafu kena akole kwa kama sina kewe na kubula kumugu ichifuna mambu terefu sinanishala betanga na khola huye tabara kanene ababo bali nende titalent na huku se talent cheki mibayo kwa mamumbo mwasiba la sifu sino nekesa on striker upload mkosi na kukaribisha musipindi sia kimibayo karibu ko chake CPD CF na kulakela kwa ndo kukaruha seruli mine kubelo mkeni wewe lulu yero mumpa kwa chenga kidogo lakini subira nana kukaruha simuru Swahili kwa bana kuchilila mungila eli endai. Karibu sana mgeni wetu siku ya leo kwa kipindi cha michezo Emibayo, na ni furaha kubwa sana kuweza kupatana nawe siku ya leo. Siku nyingi sana tumeweza kukutafuta lakini tukipatana na hivi tunafurahi sana. Ndugu yangu tafadhali jieleze na ujitambulishe kwa watazamaji. Karibu sana kwenye kipindi. Asante sana Madam Nekesa kwa kunipa fursa hii. Kwa majina nafahamika kama Salim Waziri. Mimi ni mwanzilishi wa kikundi cha Waziri Super Cup na pia mimi ni coordinator wa Mwangali Super Cup, mwaniaji wa kiti cha ubunge mwaka 2022. Alafu pia mimi ni mwanahabari kama wewe, pia mimi ni sports journalist. Imekuwa maisha yangu, nimeweza kufanya na runinga ya KTN, nikaweza kufanya na runinga kadhaa kama ya Ipro TV. Lakini kwa sasa nafanya kipindi changu mimi mwenyewe, na pia nimechukua muda ili niweze kuwasaidia vijana katika kaunti ya Bungoma kunurture their talents, na pia niwapatia a chance to get somewhere na hizo talanta zao waweze pia kujikimu na kusaidia familia zao. Asante sana na kwa kujitambulisha vizuri sana, na najua haswa kama wewe umekuwa mwanahabari mwenye anazingatia michezo, uko katika hali nzuri sana ya kuweza kujua shida haswa ziko wapi, maana siku nyingi sisi ndo tunaangazia hizi shida, na wakati umekuwa katika kile kiatu ukaona kuna shida fulani na shida fulani na shida fulani, na ukajitolea kwamba unaweza kuja pale ukaanza kuanzisha michezo na ili kuweza kuleta tu pamoja vijana, kuweza kuwahusisha katika michezo. Sijui ni nini hasa ilifanya ukaona kuliko kuwa spectator, kuliko kuwa mbele ya kamera, uje pale kwa ground uweze kuhusisha vijana katika talents hizi. Wanasema ukitaka kusuluhisha jambo unaisuluhisha mwenyewe, usingoje mtu mwingine akusaidie kusolve the problem, you start it wewe mwenyewe. Na nikaona kwamba grassroots kuna talents ambazo zimesahaulika sana. Ukienda kule mashinani kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kukata kabumbu lakini hawajapatiwa ile nafasi. Manake mtu ambaye ako Bungoma, mtu ambaye ako Kisumu, mtu ambaye tuseme ako Kirinyaga, labda ana uwezo wa kucheza lakini hakuna mtu ambaye anamshikilia mkono na kufika katika kiwango cha juu ama kiwango cha taifa ambapo anaweza kuonyesha kila mtu uwezo ambao ako nao. So mimi nikajitolea mhanga, nikasema ipo siku mtu atasema kama si Salim Waziri singeweza kuchezea Coastal Rangers, kama si Salim Waziri singeweza kuchezea Sofapaka. So nikajitolea ili niende niwapatie, wanasema a shot at glory, because sisi sote ni binadamu, tunahitaji kupatiwa nafasi ili kuonyesha uwezo wetu katika chochote ambacho tunaweza fanya. Vizuri sana na kuweza kwanza kujihusisha na haya maneno ya michezo. Imekuchukua muda gani kufika hadi sasa? Na umesema kwamba wewe pia una organize una coordinate michezo ya Mwangali tournament. Pia utaweza kutuelezea tu kwa upana na urefu imekuwa safari ya aina gani, na ni kujihusisha na si ati kuchallenge, lakini ningependa tu kujua, maana tumeona tournament nyingi wale ambao wangependa kuwania nyadhifa wanajitokeza kusupport vijana wakati ule, lakini wakishaweka kwenye ile nafasi
wewe inakuwa challenge sana kuona kama wanaendelea na hilo azimio, wanaona kwamba wanaendelea kutetea vijana katika mambo ya talents na sports? Kwa kweli nitasema mwanzo nilikuwa mchezaji wa mpira. I am a former footballer, nimecheza professionally, so nikasema I am in the best position kuwasaidia wale vijana ambao wako mashinani, maana mimi najua changamoto zao. I know everything they are going through. Na umesema vizuri, maana watu wanakuja na wanasema ahadi, promises kwa kizungu, wanakuja na ahadi nyingi. Wanasema iwapo nitachaguliwa kama kiongozi wenu nitaweza kuwasaidia vijana, lakini wakati ambapo wanapata hizo nyadhifa kundadhi wanapotea. Na sasa nikasema kwamba kwa sababu mimi sitaki uongozi, mimi sitaki kuwa mwakilishi wodi, sitaki kuwa mbunge, sitaki kuwa gavana, nikasema kwamba ahadi zangu labda zitasikizwa kwa sana na hawa vijana, maana sikuji kuwasaidia na hizi michuano ama hizi tournament ili niombe kura kutoka kwao. Mimi nakuja kwa sababu napenda mpira na kwa sababu pia napenda wakaaji wa Bungoma County na vijana wa Bungoma County. Nikasema kwamba nije niwasaidie na niwape hizi ahadi, huenda wakazikubali, na nimeona wamezikubali. Lakini kufika sasa kumekuwa na changamoto nyingi, manake wengine wakati ambapo tunaanza kutengeza hizi tournament wanaita mapolisi, wanaweza kusimamisha hizi tournament wakidhania kwamba ni za siasa, lakini wanajua baadaye hazikuwa za siasa, ilikuwa tu kuwasaidia vijana wa Bungoma County. Lakini na pia tunatuma wosia wetu kwa viongozi wetu wa county ya Bungoma ama nchini kote kwa ujumla, waweze kuangazia masuala ya vijana, manake vijana ndio wataweza kujenga taifa kesho ili iweze kusimama imara. Na umesema kwamba changamoto ambazo mnapitia haswa ni wale watu ambao nadhani kwamba hizi tournament ambazo mnaandaa labda zinaegemea upande wa kisiasa ama nini. Kando na hiyo changamoto, kulingana na pia hili swala la COVID-19 limeweza kuathiri kivipi katika kuandaa hii michuano yenu? Kama mwaka uliopita kulikuwa na tashwishi kibao, manake administrators, wale mapolisi, the DO and the county government walikuwa wanasema kwamba kwa sababu COVID wakati huo ilikuwa imechacha sana, wakasema hold these tournaments inabidi to follow protocol, na tukaweza kufanya vyote ambavyo tungeweza. Wanasema mambo ya sanitizers, mambo ya barakoa. So again unaona inakuwa costly because we had to invest in a lot of stuff that we wouldn't have invested in wakati ambapo haikuwepo. So unapata kwamba it becomes more expensive because usipo follow protocol ambayo Ministry of Health imesema uzingatie, unapata kwamba wata cancel your tournament, ama ukiweza kuifanya na hujafanya vyote ambavyo Ministry of Health inataka, unapata kwamba utakuwa na shida nyingi na wale maafisa wa polisi. So inabidi you go out of your way, una spend more money so that the tournament iweze kufanyika. So tunasema kulingana na vile COVID ilikuja, mambo ya hold tournament ilikuwa ngumu kiasi, kwa ngumu. Na kando na kwamba changamoto zimekuwa, lakini natumai kwamba hizi tournaments zenu zimekuwa ambazo mmekuwa mnaandaa kwa muda sasa, sijui imekuwa kwa muda gani, na kwa huo muda kunao wale ambao mnaweza sema kwamba wamepitia katika mikono yenu, kama ni wale vijana wanacheza mpira ambao mmeweza kunacha talents zao, kasema ndio tumeweza kunacha vijana fulani na fulani na tunajivunia, ama tuko na nia kunacha talents ili tuweze, vile umesema kwamba nia na mna maono kwamba muweze kusaidia hao vijana ili muweze kuona kwenye upeo mwingine tofauti. Sijui kama kuna wale tayari mmeshawaandaa wakaenda katika kiwango kingine. Na kwanza nilikuwa nimesema kama unaweza tuambie tu mmekuwa kwa muda mgani? Tulikuwepo, lakini tulikuwa na azimio ya kufanya hizi tournament, lakini miaka za hapo awali Mungu hakuwa ametupa hela kiasi ambacho tungependa, lakini Mungu akaweza kufungua njia, akaweza kujibu maombi yetu, tukaweza kupata hela. So kwa sasa tunasema kwamba tournament imeweza kusaidia kwa sababu kuna kijana wa nyumbani huko Ebuya anaitwa Collins Dichenje, ambaye kwa sasa anachezea timu ya PAOK ambayo iko nchini Greece.
that is a step in the right direction, because he has been a product also of Waziri Super Cup, aliweza kucheza mwaka jana. So kuna pia Ronnie Sichenje ambaye kwa sasa ako katika nchi ya Qatar, anachezea klabu ya Aspire Africa ambayo inashirikiana na Barcelona. Kuna mengi ambayo yameweza kufanyika hadi sasa ambayo tunaona ni kwamba tunasaidia. Na mwaka huu pia kwa ushirikiano na shule ya Zitech University wataweza kuchukua vijana 10 ambao wataweza kupatiwa scholarship katika chuo kikuu. So tunasema kwamba it is a step in the right direction, na ndio maana tunahimiza wote shareholders waweze the stakeholders waweze kushikana mkono nasi ili tuweze kusaidia maisha ya vijana wetu. Vizuri sana. Na sijui kama mmeweza kupata support pia kutoka kwa Vyule, maana tunaweza jua kwamba wale vijana wengi sana ambao wanajihusisha na michezo, wengi labda wako kwenye Vyule, labda wakishafunga mnaweza wapata mkiandaa zile tournament. Mnapata support kutoka kwa Vyule, usimamizi wa shule, mnapata support kutoka kwa county government kwa njia yoyote, labda mkiwasihi kwamba kama mna mahali ambapo wanaweza wasaidia. Sijui kama mko na wahisani kando na wale nimetaja, labda kuna wengine ambao wanawasaidia katika kukuza hizi vipaji. Naam, manake la kwanza ni kwamba county government imeweza kutusaidia na provide of security. Sometimes wanatusaidia ili kusikuwe na rabsha. Wametusaidia in that regard. Alafu pia kuna kama kampuni kama ya Safaricom wameweza kuwa part of Waziri Super Cup. Itakuwa mwaka wa pili sasa. Wameweza kusema kwamba all they want is to see the youth of this country progress. So if it's a noble initiative, kama ni jambo ambalo wanaona litaweza kusaidia jamii, litaweza kusaidia taifa kwa ujumla, wanajitosa ndani, na kama mwaka jana waliweza kusaidia na provide merchandise na sponsorship, na wamesema pia mwaka huu wataweza kuwa part of the series ili waweze kusaidia vijana zaidi. Vizuri sana. Na kwa kifupi ama kwa vile utaweza tuelezea kulingana na Mwangale tournament, umejihusisha na wewe kama coordinator, umejihusisha nao pia, huu mwendo umekuaje kando na Waziri Cup? Unajua unajihusisha na mambo mengi yote tu ya kwa nia ya kuweza kukuza vipaji haswa vya michezo. Mwangale tournament imekuwa ni safari ya aina gani kufikia hadi sasa? Najua kuna zile mmeandaa kulingana na mechi ambazo zimekuwa zinacheza. Nimekuwa nazifuatilia kwa sana zile clubs zilikuwa zinacheza kutoka haswa Webuye na haswa I think Bungoma yote, na zile finals ambazo tunatarajia pia utaweza kutuelezea imekuwa ni safari ya aina gani na changamoto pia katika Mwangale tournament. Tukizungumzia Mwangale Super Cup mwanzo, Mwangale wengi ni kijana kutoka kule nyumbani Webuye, Bungoma County, ni mzaliwa. Kwa sasa yuko Marekani, anafanya kazi yake ya udaktari, na amekuja na tournament ambayo sidhani kama imewahi fanyika. Hata mimi mwenyewe huwa na hold tournament, but sidhani kama ishawahi fanyika. Manake unapata ameweka prizes ambazo zinashangaza. Ameweka namba 1 anapata 250, namba 2 anapata 175,000, namba 3 wanapata 75, na namba 4 wanapata 50,000. Na cha muhimu zaidi ni kwamba timu zote ambazo zimekuwa katika Mwangale Super Cup zitaweza kupewa, timu zote 16 zitaweza kupatiwa 10,000 na mipira miwili. So unaona ni jambo ambalo itakuwa imesaidia vijana, imesaidia timu zetu za huko nyumbani. Manake hakujakuwa na viongozi ambaye amejitolea, amejizatiti na kusema kwamba timu za huko nyumbani, vijana wa nyumbani nataka kuwasaidia. Na kutoka siku ya kwanza vile umeuliza Madam Nekesa, kumekuwa na changamoto kibao. Siku ya kwanza kuna viongozi wetu ambaye sitamtaja hapa kwa sababu ya heshima ambayo niko nayo naye, aliweza kutuma mapolisi wakasimamisha ile opening ceremony, lakini kwa sababu wanasema mambo ambayo yamepangwa na Mungu hayawezi katizwa, tukaweza kuendelea nayo, tukaenda katika shule ya Maturo Arsina tukafanya opening ceremony, ambapo pia mwakilishi wa kina mama Honorable Catherine Wambilianga alihudhuria. Na kumekuwa na changamoto nyingi, lakini tunashukuru Mungu. Out of
out of over 30 games. Sasa tumebaki na mechi moja ambayo itakuwa finali ambayo itakatwa siku ya tarehe 26 mwezi huu wa Disemba katika uwanja wa Matulo Friends. So pia tunawakaribisha wote mashabiki, tunawakaribisha the stakeholders wakuwe part of this noble initiative, because Philip Wanyama Mwangali anasema kwamba yeye mambo sio siasa. Kwanza nataka asaidie vijana, kwanza asaidie kina mama wana bodaboda, alafu atafikiria siasa baadaye mwaka kesho ambapo watakuwa wanasimama kiti cha ubunge. Okay, asante sana. Naona mazuri sana kuona kwamba unajua si rahisi wakati kuna mabishano ama competition kama hizi, alafu unapata kwamba kila timu ambayo imehusika inapata zawadi. Umesema kwamba wale ambao zile timu zote kando na wale watapata nambari 1, 2, 3, 4 wanapata zile zawadi zao. Pia timu zote ambazo zimehusika katika hiyo tournament watakuwa wanazawadiwa, na ni jambo zuri sana pia la kuhimiza vijana kwamba wanaweza jituma na talent na ikawalipa na ikawapeleka katika kiwango kingine. Maana tumeona vijana wengi sana, ama tumeona tu wale ambao wanajihusisha na sports, na tumeona kwamba zimekuwa hadi ni career na ni nzuri sana, na wanarudi wanasaidia na kubadilisha jamii zao, kubadilisha society kwa nafasi kubwa sana. Na tunatumai kwamba kama tutaanzia mashinani hivi na kunacha hizi talents, kuzi-identify na kuzileta uwazi na kuwapatia wale vijana nafasi ya kuweza kuonyesha talanta zao, natumai kwamba ni njia ambayo inapendeza sana. Na tukizidi kuendelea, mpenzi mtazamaji, huku mbani sasambo silikumbe osile sipindi sekimibayo sipindi sinasikuichila bali mnyonge sana ndio Jumapili hura kiha saa 8 hura kiha tisali humi saa 8 ili mrokoberasi tisali humi paka tisali humi na dola ninde sese nekesa on strike ndine ile usanga afungu likuchila ninde sipindi sino omkini wange sali waziri hune alikumbeo hako ile sela kama kwa nikoni ninde babasi baliko nabahola huye tasabala kabano huna talent sekimibayo huko na sambo baraka bana nde bugo yangu bulibula wako kwinya kumwinyao na hulo ndio arundi nende bola mugwagwe waka masomo. Na tukizidi kuendelea Salim, kuna jambo ambalo nilikuwa nimeuliza hapo awali, sijui kama ulijibu, na kama tu ulijibu sawa, lakini ningependa kurudia. Nilikuwa nauliza kama mnapata support ya kutosha, labda kwa maana mnaweza kuwa mnahusisha wanafunzi ambao ni wachezaji ambao ni wanafunzi. Sijui kama mnapata support kutoka kwa shule ambazo wanasoma, ama inakuwa changamoto kidogo kwa availability yao, kuwa reliable kama wanapatikana, kama pia inategemea saa zingine wakati mnawahitaji, labda msha form team, mshaweka hadi groups, group 1 A B C D hivyo, alafu unapata kwamba huyu mchezaji huyu wa group A labda tena anafaa kucheza katika mechi nyingine. Sijui kama kumekuwa na conflict kama hiyo, ama tournament zenu zimekuwa za aina gani? Ndasema kwamba Madam Kiasa kwamba hakujakuwa na changamoto ya aina hiyo, manake unapata hao walimu wa hizi shule ama walimu au the masters of the principals wanahimiza sana hao wanafunzi wao wakuwe included in this tournament, kwamba they gain exposure and through this tournament wanapata ile experience, so that when wakati ambapo wataenda kucheza the school games watakuwa wenye wameweza kukomaa kikandanda. So unapata we have really been getting support from all these principals and the masters of the schools ambao wanasema kwamba it is jambo zuri, maana kwa wao pia when hao wanafunzi wanakuwa involved in the tournament hawana fikra ya kufanya mambo mengine mabaya. Maana unajua wakati wa likizo vijana wanajihusisha na mambo mabaya, so wanasema kwamba by them being part of the tournament inawafanya wanakuwa preoccupied, hawafikirii kufanya mambo mabaya katika jamii. So wametupa support sana, na wanasema wengine hata wanakuja uwanjani na kuweza kushangilia wanafunzi wao. So it has really been a nice journey, nice journey. Vizuri sana. Na kuuliza tu wewe, kama uko pale kujaribu kuangazia hizi talanta za vijana, unafikiria kwamba county government ama serikali za ugatuzi pamoja na serikali kuu kama zinafanya inavyostahili kuinua vipaji ama talanta za michezo katika nchi hii, unaona kama inafanya sawa, ama kuna mahali tunaweza inaweza wajibika zaidi? Kwa maana tunajua kwamba katika serikali za ugatuzi kuna ile
ministry ambayo inafaa kuhusikana kabisa na youth and sports. Tukianza na county government, inafanya sawa? Nitasema kwangu bado manake kwa kimombo wanasema there's still room for improvement. Manake ningekuwa katika nafasi hiyo, ningeweza hizi teams ambazo ziko katika grassroots level, because wao ambacho wanahitaji zaidi ni hizi facilities or equipment for training. Na tunajua kwa wale ambao tumekuwa knowledgeable kidogo, tumekuwa empowered na information, tunajua katika hizi county government kuna funds ambazo ziko allocated kusaidia youth who are in sport across our 47 counties. So ningependa kuwahimiza viongozi wetu ama magavana wetu ama wale wote ambao wanahusika na michezo katika nchi yetu waweze kuangalia sana jambo hili, maana sidhani kama hizo hela zinatumika kwa usawa. Manake wa vijana wanashukuru sana, manake tunaweza kuwapatia mipira, wanalalamika county government haziwasaidii. Na ni kweli hawadanganyi, manake ukienda uwanjani wanakuja kucheza mechi zao, hawana mipira, hawana neti, hawana sare za kuchezea. So ningependa kuwahimiza viongozi wetu ambao wanahusika na kabumbu kwa ujumla waweze kusaidia timu zetu za mashinani, manake zinateseka sana, wanateseka na sio uongo. Hata wewe mwenyewe ukifika pale unaona yenyewe wanahitaji usaidizi. Kweli siku nyingi tumeweza kuongea nao, na haswa wale ambao wachezaji haswa wa hizi clubs ambazo zinatoka sana Western wanalalamika hawapati support. Kweli ndio maana nilikuwa ningependa tuangazie hilo jambo, na haswa tena wanakosa playing grounds. Wanaweza kuwa na mechi na inabidi kama vile unasema hizi mechi ziweze kuandaliwa kwa vyule, kwa hisani ya shule jitolee sema basi tunawapatia uwanja mahali mkaweze kuandaa hizi mechi. Lakini ukiona zile nchi ambazo zimeendelea, ndio hatuwezi linganisha na wao, lakini kuna yale mambo ambayo tunaweza jifunza kutoka kwao. Utapata kwamba wanatengeneza academies, na academies hizo wanakuwa na training ground, lakini unapata changamoto nyingi. Vijana wanasema hawapati mahali pa kuweza kuchezea, maana wakiomba nafasi kwenye shule ikisema haiwezekani, ama labda shule nayo ina maandalizi ya event nyingine, inakuwa changamoto. Unapata kijana anasema ndio tumepata mahali pa kuchezea lakini hatuna boots. Unaona sasa inakuwa ni challenge, wamekuwa na changamoto sana. Na unaona kama serikali kuu inaweza jukumika namna gani kusaidia vijana katika nchi hii? Mwanzo vile nimesema kwa awali, kuna ile sport fund ambayo inabidi iweze kutumika, na jambo ambalo pia linanikera sana hadi leo ni kwamba unapata former players, wachezaji ambao watu wamechezea timu ya Harambee Stars, bado wanahangaika hapa nje. Hawana njia ambayo utasema wanapata kitoweo kila siku. Lakini unaposema wewe mwenyewe Nekesa, nchi zingine wako more developed kwa njia ambayo even the former national team players wamesetiwa aside sports fund ama hela kiasi ambayo hata wakati ambapo watastaafu maisha yao bado itaendelea, manake they have become the pride of the nation. Because tuseme ukweli, wakati ambapo once you put on that national team jersey, umekuwa wanazungu wanasema you become a national treasure. So inabidi pia walindwe na vile unavyosema the national government is supposed to ambayo inabidi ichague watu ambao, tuseme for example, mtu ambaye katika the Ministry of Sports, Youth and Culture inabidi ni mtu ambaye tuseme aliwahi cheza kabumbu ama aliwahi cheza sports yote ile, kwa sababu ataweza kujua changamoto ambazo wachezaji wa volleyball, wachezaji wa basketball, wachezaji wa football, changamoto ambazo wanapitia. So it is all about structures. Ni zile structures zetu ambazo zimesetiwa side na national government. I think it's our infrastructure that is not right. Na iwapo wataweza kurekebisha hiyo, tutaweza kulingana na nchi zingine. Vizuri sana, asante sana. Na natumai kwamba serikali za ugatuzi pamoja na serikali kuu zitaweza kuangazia hili jambo, maana vijana siku nyingi wakati unafika kama wakati huu wa kampeni na kila kitu, utaona wanaangazia sana vijana, kina mama, vijana tutawapatia hii, tutawapatia nafasi za kazi. Lakini wale vijana ambao wanahitaji kusapotiwa talent zao, unaona kwamba
hawatiliwi maanani, hoja zao na haja zao hazitimizwi. Inakuwa changamoto kwamba sisi kama vijana tunatumiwa kama chambo, kunasa ule samaki kisha kuja basi. Ni hivyo, tushatumiwa, nafasi ambazo tunafaa kupata hatuwezi pata, msaada ambao tunahitaji hatuhitaji. Na siku nyingi mimi husema kwamba si lazima tuajiriwe, lakini tukishapata support kama hii, vijana wapate mipira, wapate motivation, hiyo ni talent ambayo inaweza wasaidia wakaweza kujiajiri. Na najua kwamba kijana akaweza kufika katika nafasi ambayo anachukua mchezo kama career yake, anaweza badilisha society kwa kiwango kikubwa. Tumeona wachezaji wengi katika nchi bara la Afrika na mataifa ya nje, wale wachezaji ambao wana play a very big role kwa society, kubadilisha society kwa sababu tu ya michezo ama sports imewafikisha katika nafasi fulani. Na Waziri Cup pamoja na Mwangale Tournament, maono yenu ya siku za usoni ni zipi? Mtazidi kutafuta hao vijana na kuendelea kuwasaidia kukuza talanta zao? Tuseme in 5 years to come, mnaona kama mtakuwa mmefika kiwango kipi? Labda mnaweza anzisha academy tukabadilisha narrative. Waziri, kama unanisikia, nauliza kama mna mipangilio in the next 5 years, mnaona maono yenu ni yapi kwa Waziri Tournament ama Waziri Cup pamoja na Mwangale Tournament? Mnaona mtakuwa katika nafasi gani katika muda wa miaka 5 ijayo tuseme? Mwanzo tukizungumzia Mwangale Super Cup na Waziri Super Cup ni kwamba in the next 5 years mwanzo tunataka tuongeze michezo katika hizi tournament tunataka tuongeze tunataka tuongeze athletics. So tunataka tuhusishe vijana wote, maana si kila mtu anacheza kabumbu, si kila mtu anacheza basketball. So tunataka tuhusishe wote, na in the next 5 years mpango wetu inataka we want to select the best of the best. Tuseme kama ni kabumbu, we pick the best 22 out of all the teams that zitakuwa take part in this tournament, so that we register them in the sub-county league, tuweze kuwafadhili, tuweze kuhakikisha kwamba wanapanda katika ngazi hadi Mungu pia akijalia kitupa uzima, tuone siku moja pia wanacheza katika ligi kuu hapa nchini Kenya. So hiyo ndio mpango wetu. Alafu pia tuhakikishe kwamba kuna wale wanacheza kabumbu lakini roho yao inataka kwenda shuleni. Tunahakikisha kwamba tumewaenroll na universities, tumewapeleka waweze kusoma. Tunasema kwamba Mwangale Super Cup na Waziri Super Cup tunataka kuhakikisha kwamba vijana wamepatiwa nafasi ya kuweza mudu kimaisha na pia kuweza kusaidia familia zao. Manake tunajua kule mashinani vijana wengi wanatoka katika familia maskini. Tournaments are just here to make sure that wanapata nafasi ya kuweza kusaidia familia zao na pia kuweza kujimudu wenyewe. So in the next 5 years tukipewa uzima, Bungoma County tutaweza kutabasamu kumla tukizungumzia. Asante sana, natumai kwamba ni maono mazuri na ni ahadi kwamba wale vijana ambao mtaweza kuhusisha katika tournament zenu, mna matumaini kwamba mtaweza kuwa mmefika kiwango kingine, na pia kuwezesha, ulikuwa umetaja hapo awali jambo zuri sana kwamba pia mnawapatia fursa ya kwenda ama mnajihusisha na, ulikuwa umetaja Zitech University kwamba mko na partnership na wao, mnaweza kupatia hao vijana nafasi ya pia kando na michezo pia wanaendeleza masomo yao, na ni jambo zuri sana. Pia tunasema kijana akijihusisha na talent asisahau masomo, maana masomo ni ufunguo wa maisha. Sawa. Na tukizidi kuendelea tukielekea kufika tamati, sijui kama una jambo la kuweza kuongezea ama kumalizia tukitamatisha kipindi chetu cha leo. Mwanzo tu ningependa kusema asante sana kwa kutustahili siku ya leo, na pia kwa wale ambao wakaaji wa kaunti ya Bungoma wanamjua babangu marehemu Ali Abubakar Waziri, ambaye alikuwa kiongozi
mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Bungoma, na mwaka huu pia tunaweza kufanya tournament ya Waziri Super Cup ili ku honor the memory of the great man that he was. Alikuwa anapenda watu, alikuwa anapenda kabumbu. So ningependa tu kuwakaribisha nyote katika mji wa Webuye Town Disemba hii kutoka tarehe 18 hadi 26. Wanasema Waswahili lazima tutapepeta hadi wake. Sawa, kwanza kama Western Nyota tunatoa pole zetu kwa kumpoteza babako, na natumai kwamba mkishaanza kuandaa ile umesema memorial tournament itakuwa natumai itakuwa jambo zuri sana, na itakuwa pia nafasi nzuri ya kuweza kumheshimu popote alipo, kwamba aliweza kujumuika na watu na kuwa mtu wa maana, mtu mpenda watu vile umesema, na itakuwa jambo zuri sana la kuweza kumkumbuka kwa yale yote ambayo alikuwa anatenda. Na shukuru sana, asante sana kutenga muda wako kuweza kuzungumza nasi kwenye kipindi cha michezo siku ya leo. Asante sana waziri kwa kuweza kujumuika na sisi siku ya leo kuangazia masuala ambayo vijana wanapata ama wanaweza kujihusisha nayo, ama yale mambo ambayo mnafanya kuweza kusaidia vijana katika michezo katika eneo la Webuye. Onkosi oyoka mahoba onkosi Salim waziri kwa maruweka Webuye na kukatula kama karimu telefu na hasa kama honeko kahabana alomali niyenga Salim waziri alani ndowasie Philip Mwangale barikobe chalala na huye tabaraka huko sechi talent chawe malaka kabala kali ya kabacha ngaboto tunachili chingali corona sirio, lakini bala bonanga sabali na bacha kuanda kiminyo kino bameka sure bali protocols chose chichenye kwa nicho siku kasi ya bola msirere bana balondera chimaski chilio sanitizer chilio balole lesianga kama kwa kana sana uko na sambo kuminyaka kuno kubana kuima na kama horundi ali balachilila huye tabaraka kwa machimbe kachimbalai, lakini haso sana bacha kile mkaunti ya Ngoma na romali miko kirano kicha balaba munafasi embalai sababu lamu nende rundi buye timbo kabali balaba nende bula muna kamani miko kirano balaba besende munafasi eri enda isana na hasoka kama horundi ali ke komba sana buruki bwe county nende buruki wanga ki yani aba serikali kunende serikali che county kabale bajabalo lelese kama kwa kabara nende sports mungu kali na mwe mububa lai na hubela chinda lo chingali baraka bana sababu na maboyle se nafasi eli endai huko kisena talent chabo na huko kuseti talent chabo itawa, lakini kabali buruki balalo lelese kama kwa kano palamana besenda mungira eli endai kabali fwe singe society kulecha huye tabaraka bano kunyala kwa basenda mungira eli ende kabali lokaba ko kyalabo babirire mahono kabwe mala kabali kunyala kwa ye tabako sibano dende maono kali kama laikano sakwana kuli aba baraka befwe balabana banyola balabana bola mnafasi eli ende na huyeta hukalhengo na huyeta hukusie mumbo mwefwe Webuye mama wefwe Busiaka Kamega Trans Nzoia Vihiga kubana kuisenda mnafasi ekindi kulabana kuchila boli bora mkosi esinosa mahoba sipini sekimibayo nende sese nekesa on strike aptaila ne paka nani endala mchuli musipini chana sino chikabi chomwami na mahwane na mkosi Salim waziri Orio.